Katika hekalu lake ambalo anasema ya kwamba ambapo anasema ya kwamba tuingie tukiwa na shukurani ni kwa maana upendo wake ni upendo mkuu, upendo usiopungua, upendo usiobadilika. Hivyo nasema karibu sana kila mmoja, jisikie ya kwamba uko mahali ambapo panastahili, huko miguuni pa Yesu umekuja kukutana na aliye na suluhisho katika maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Karibu sana, nisome mstari katika Zaburi 116 unaosema ya kwamba, mstari wa 3, ya kwamba kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tahabu na uzuni, nikaliitia jina la Bwana, Bwana na kuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Mstari wa 8, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi walio hai. Mstari wa 12, nimrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu wote alionitendea. Nimrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu wote alionitendea. Hakika Mungu wetu ametutendea mengi. Amekuwa Mungu wa ukarimu katika maisha yetu. Mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba kamba za mauti zilimzunguka, shida za kuzimu zilimpata, lakini kwa neema ya Bwana Mungu akamuokoa. Mungu akamtenganisha na hayo yote. Anasema ya kwamba Mungu akaponya nafsi yake na mauti. Mungu akaponya macho yake na machozi, na miguu yake na kuanguka. Haleluya. Na ninajua ya kwamba hayo yote tumeyapitia, hayo yote tumeyashuhudia. Mungu ametutenganisha, ametufungua na kamba za mauti ambazo zingetufunga. Sasa hivi ungekuwa unaitwa marehemu, lakini shukuru Mungu unaitwa maiti mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe, maana uko hai. Haleluya. Mungu amekutenganisha na kamba za mauti. Mungu amekuondolea kamba za kuzimu ambazo zilikuzunguka. Haleluya. Hivyo basi niseme ya kwamba tunaingia katika msimu wa shukurani kwa wiki kadhaa. Ni wakati ambao tunaingia katika kurudishia Mungu shukurani. Maana ametuondolea laana, ametuondolea janga mingi, ametuondolea mikosi, ametuondolea majaribu na mateso. Haleluya. Niposa tumefika hapo tumefika. Hesabu tangu Januari. Sasa tumebakisha kama miezi mbili. And we call it a year. Who has done it if it is not God? And that is why Daudi akasema ya kwamba nimrudishie nini kwa ukarimu. Nikwambie ya kwamba ni kwa ukarimu wa Bwana. Ni kwa neema ya Bwana ya kwamba tunaishi. Kwa kwamba tumefika hapo tumefika. Hivyo karibu sana katika msimu huu, msimu wa shukurani, a season of thanksgiving. Ni maombi yangu kwamba wakati tunapoendelea katika msimu huu, ya kwamba utaona, yes, I need to give thanks to God. Ya kwamba you'll see what the Lord has done to you. Ya kwamba you'll see that you have all the reasons to thank God. Hallelujah. Hata tunapoingia katika maombi, naomba ya kwamba moyo wako utajawa na shukurani. You'll be just there thanking God of all that he has done to you. Utakuwa pale ukimshukuru Mungu hata kwa yale anakusudia kutenda katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni kwa ukarimu wa Bwana ametutendea.
diposa tuko vile tulivyo. Karibu sana katika ibada hii, naamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa pamoja. Nitaweza kutoa maombi baadaye, wana present worship watatuelekeza katika ibada na sifa, tuingie katika maombi na baadaye tutaendelea kutoka pale. Basi na tuombe kwa pamoja. Mungu wetu uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu, Mungu uketie mahali pa juu sana, Jehova mahali pa siri sana. Uketie katika kiti chako cha enzi. Mfalme wa wafalme ndiwe tunakuinamia asubuhi ya leo. Tukisema hakuna kama wewe Jehova, wastahili, wastahili ye Jehova sifa zetu. Twaungana na wazee 24. Tukisema ya kwamba wewe ni baba yetu, unastahili ye baba wa mbinguni, pamoja na makerubi na masharafi. Bwana tunasema hakuna kama wewe, sifa na utukufu zote Bwana zikakurudia. Asubuhi ya leo tumeingia katika hekalo lako. Bwana ninaomba na kualika uwepo wako. Shuka e Jehova ukatue katikati yetu. Roho wa Mungu tunakuhitaji. Tawala, tawala maisha yetu. Tawala katika ibada hii. E Roho Mtakatifu wa Mungu. Naomba Bwana kwa damu ya Kristo Yesu, hili ukatusamehe. Sisi ni wakosaji Bwana. Samea kila mmoja wetu Jehova. Hili tunapokuabudu Jehova, maombi yetu, ibada yetu ikawe ni manukato mbele za kwa Jehova. Sasa chukua ushukani, maana tuko hapa ni kwa ajili yako. Bwana unapozulu wengine, usitupite asubuhi ya leo, maana tunakuhitaji. Tutembelee Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na nguvu za yule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba wa mbinguni, twajificha mabawani mwako. Naomba ya kwamba unaenda kuinua madhabahu yako, ili ya kwamba hakuna madhabahu ingine itajiinua kinyume na madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, waacha nguvu zako zikafanya kazi mahali hapa. Waacha moto wa Roho Mtakatifu kawake mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana tenda nasi, maana unastahili. Pokea sifa na utukufu, maana umetutendea Jehova. Asante ni kwa ukarimu wako. Hata tunapoendelea Bwana kuwaza Jehova ni kwa ajili ya shukurani. Baba ninaomba ukanguze mioyo yetu. Anza nasi hadi mwisho utasema asante kwako. Katika Kristo Yesu ya Mungu wetu tunaomba na kuamini. Amina, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Karibu. Wa pasta tumpongeze mchungaji wetu. Asante, asante. Kwa wale ambao wanaingia, tuingie kwa haraka maana ni kipindi cha sifa. Na mimi Mungu atatubariki. Twende kazi mcheza vyombo. Haya ni pema kwa kutoa
shukrani, maana leo ni siku ya kumpa shukrani, maana kuna mwingine kama yeye. Tumwabudu Bwana, tuanze kumsifu, tuanze kumuita Alfa na Omega, tuanze kumuita mfalme wa wafalme katika jina la Yesu Kristo. We worship you God, for there is none like you, O Lord. We exalt your holy name, give up all the glory for your presence. Yeah.
aliyejawa na utukufu, tunasema heshima, uweza na nguvu, na mamlaka ni zako Mungu usiyeshindwa. Mungu mkuu wa Sayuni, ambaye umeketi katika kiti chako cha utawala, cha kifalme, huko mbinguni, malaika na masherafi wanainama na kuinuka usiku na mchana, wakisema mtakatifu ni wewe, nasi twajiunga na wao, tukuabudu, tukuinue, tukutukuze, tukuinue juu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu, umetenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Tumeona uaminifu wako, tumeona ukuu wako katika maisha yetu, umbali umetutoa Mungu wa mbinguni. Lazima tuseme heshima na utukufu ni zako, lazima tukuabudu, tukinyenyekea mbele zako, mfalme wa wafalme, kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, baba wetu sisi sote, na rafiki yetu unayetupenda na upendo usiokoma. Tuko mbele zako Mungu wa mbinguni, tukitoa sadaka zetu za sifa na ibada siku ya leo, ili ukazipokee. Tunatambua ya kwamba sisi ni wakosaji, hatustahili kamwe kuwa mbele zako. Asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, tunakuomba katika jina takatifu la Yesu Kristo, ukapokee sadaka zetu za ibada. Ukatukubali tunapokuwa katika mbele yako, Mungu wetu. Ukatuoshe na kutufanya wasafi, Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo iliyomwagika. Na hivyo basi, Mungu wa rehema, tunasongea kwako. Tunapotazama makuu na mema ambayo umetenda katika maisha yetu, tumejawa na shukurani, tumejawa na mioyo ya kusema ya kwamba Mungu ni asante. Tukitazama umbali umetutoa na umbali umetufikisha, vile umepigana vita katika maisha yetu, vile umekuwa mwaminifu kusimama nasi katika hali ngumu za maisha haya, Mungu tunakosa hata maneno yanayostahili kurudisha shukrani zetu. Umekuwa mlinzi wetu, umetulinda kutokana na majanga ya ajali na magonjwa kama vile wa ugonjwa uliopo wa COVID-19. Mungu wetu wa rehema, tuko ni kwa sababu umetulinda. Mungu wa mbinguni, si kwa bidii na juhudi zetu Bwana, ila tunatambua ya kwamba ni wewe umekuwa pamoja nasi. Umetuponya na magonjwa mengi, umetupigania katika vita na mwovu shetani. Mungu umetuchagua, ukatufanya wana wako, Mungu wa mbinguni. Na ndiposa siku ya leo, Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako tukisema asante. Tukitazama nyumba zetu, tukitazama familia zetu, Mungu wa mbinguni, hata kazi zetu na hali ambazo, Mungu wa mbinguni, tumepitia na tunaona ukuu wako. Mungu wa mbinguni, pokea sifa, utukufu, heshima ni zako Mungu wa milele. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Mungu wa miungu. Miungu mingine yote ni kazi ya mikono ya wanadamu, ambayo imechongwa na miti na mawe, iliyo na macho na haioni, iliyo na mikono na itendi, iliyo na miguu na itembei. Wewe peke yako ndiwe Mungu muumba wa vyote, vionekanavyo na visivyoonekana. Utukufu na heshima tunakupa asubuhi ya leo Bwana, tunanyenyekea mbele zako, ili Mungu ukainuliwe katika maisha yetu, ukainuliwe katika ibada hii. Mungu wetu wa mbinguni, tenda makuu, tunaomba uwepo wako ukazidi kushuka na kujaa mahali hapa. Mungu wetu wa mbinguni, ukatende makuu, ukaponye watu wako, ukakutane na haja zao siku ya leo katika ibada ya leo. Mungu wa mbinguni, tunakualika katika kila hali, tunakualika ukatuongoze, tunakualika ukanene na ukatende makuu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Maombi yote ambayo watu wako wameomba, Mungu kutana na wao, watendee Bwana, wale wagonjwa waponye, wale wanahitaji Mungu wa mbinguni kukuona katika hali zao, onekana siku ya leo Bwana, tenda miujiza yako, kutana na haja zetu Bwana. Na siku ya leo tukitoka katika ibada hii, kila mtu akaseme hakika tumekutana na nguvu zako, hakika umenena nasi Mungu, na hakika
hakika umetenda katika maisha yetu Bwana. Pokea utukufu heshima Bwana. Endelea na kuwa pamoja nasi utuongoze. Na hadi tuonapo mwisho tutasema asante. Uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe kwa kuwa wewe peke yako Mungu wa Israeli. Ndiwe Mungu, ndiwe wastahili sifa na heshima. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni siku njema ambayo Mungu ametujalia kuweza kuiona na tunapaswa kufurahia ndani yake na kushangilia kwa maana ni mengi ambayo ametufanyia. Ningetaka kusisitiza mambo kadhaa ambayo naomba tushirikiane kwa ubora wa ku endelea vizuri katika hali ambayo Mungu ametupatia na pia katika hali zetu za kiroho. Ushirika wa wake wote, ushirika wa wake, naamini kila mama ni wa kikundi hiki. Sunday inayokuja umetangaziwa maombi na viongozi wenu baada ya ibada ya tatu ya saa sita. So ikiisha tu mwendo wa saa nane mnapaswa kukutana na viongozi wenu kwa ibada ya maombi. Katekisum, mafundisho ya ubatizo tayari yalianza la Sunday na tunawakumbusha wale wote ambao hamjajiandikisha kwa ubatizo hiyo class mujiunge, kwa maana ni kanuni nzuri kama Wakristo kuweza kuwa tumebatizwa kwa ile njia na stahili. Na kwa hivyo mafunzo yameanza. Mujiunge baada ya ibada hii ile ingine kuja saa nane pia kwa hicho class. Titus Mutio tamu kimuona atawasaidia sana, ndiye anaongoza wale ambao wanafundisha aidha mafundisho. Candidate wasichana wote wa candidate mnatangaziwa mafunzo yenu yataanza rasmi Jumapili inayokuja. Na kwa hivyo tulikuwa tumetatiza na hii mambo ya shule, wanaongea hii kesho, wanaongea hii, but sasa tumeona kwamba vikundi zianze rasmi na candidate ni Sunday. Saturday nayo kuja saa nane, please achilia msichana wako aje, walimu watakuwa tayari kuwapokea na pia kuanza mafundisho ili tuwasaidie kukua katika mambo ya kiroho. Na kwa jumla vikundi zote za CED, ushirika huo wa wake, ushirika wa wanaume, battalion na hii kandida zingine zote vikundi zimeanza, tume resume officially. Kwa hivyo tunaomba ili mushirikiane, all the choirs please, mnakutana kwa maombi na pia kufanya practice. I think you should now be singing, blessing us with your good songs, and we are waiting kuona mbele. So mwanzo kutana, mujiandae na mkiwa tayari please mtujulishe, tuanze ku kuwatumia kubariki kanisa la Mungu. Pia maombi ya mitaani tungetaka ianze, ni vile tungetaka ianze kwa huko kwa mama zetu, kwa maana tumekatazwa meeting za mama kwa mama na kanisa letu la AIC, but ni fema to resume na mkutane hapa kanisani. Ile siku mnakutana huko vijijini, mnaweza kuongea kama kikundi na kama viongozi wenu, muelewane na then mnakutana kwa kanisani. Na then kuna kadhaa zimeanza kukutana, please tuje pamoja, tuanze kuomba pamoja, kutia na nguvu pamoja na kushirikiana pamoja katika hilo jambo. Na kwa hivyo, but the meeting sio kwa nyumba, ni hapa kanisani because of hiyo ugonjwa ya corona ambayo inaendelea. Kuna kijana wetu ambaye ako na predi leo ni Daniel Ngundo, na mwenzake please waje tusalimie, watualike na tuwashike mkono. Wakija kuna barua nimepata from Lolongo Primary School, barua ambalo wanaomba tuwasaidie kwa vitu kadhaa.
Na nataka tu projection please ya ziko hapa. Nimesema number one to see usinibe number one, but the rest ningetaka tuwasaidie nazo, tuwasaidie watoto wetu ambao wako shuleni wasikupigana hii njanga la corona. Kwa hivyo ametuomba tubatie vitu vya kunawia mikono, mitungi ya kunawia mikono na pia sanitizers, sile hii kitu iko wapi? Hii kitu ito spray. Kiswahili sijui naita aje, nasikia kiwa ngumu kutamka kwangu. So hii ningetaka kanisa tu leto kwa uwezo wako. Kuna moja ya 50 bob. Hiyo ile kadogo tu kachupa kadogo ya 50 bob. Hata kama utatela please nipatieni. Na pia detergents, vitu za kuosha kama vitu za mafio and all that. Na pia kuna face mask, hii tunavalia kila wakati. Nikuhimiza tufalie pia tambaka sasa. Tufalie hizi vitu tujizuie na corona. Na pia kuna naomba tu kama tunaongezea desk in the preparation for the other opening, yalo wengine wanakuja baadaye, for social distance. Na pia sanitary towels na thermal guns. Na nimeuliza kikundi cha kina mama, ningetaka mkutane, na kama kuna watoto ambao waende shule because of sanitary towels, let me know. Sijui mtaenda shule mungena mwalimu, but I think you can discuss as ladies council, and then mutafute vile akujua. Na kama it's a need kubwa na affect the girls kwenda shule pale, I think as a church you can take over the item that was ukume siku za usoni naban level. We don't want any girl to miss school because of this. So please, ladies, you can take that as a challenge, discuss. Mtafute mjue kama kuna kweli wala ambao wanakosa masomo because of this. Let me know, we will be able to prepare and we support them, the girls, to continue katika hali ya kuwa na masomo. Oh, muko na mic. These guys wako na priority party after saa nane. After ibada hili kinakuja, waje watusalimie, alafu ibada kisha tutaweza kwa support. Tusalimieni. Weka sauti please. Weka sauti. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wakristo Bwana asifiwe tena. Ningependa niwakaribishe, lakini kabla siaongea, wacha nipee my sister ili naye aweze. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina ni Abigail Mwende. Rafikie Dan, nachukua fursa hii ni wakaribishe nyote katika pre-wedding yetu. Mkatushike mkono na Mungu atawabariki. Asante. Yes. Nashukuru Mungu kwa kuwa amejitambulisha. Na mimi naitwa Daniel Ngundo. Ngundo ndio najulikana sana kazina. Wale wanaotambua Ngundo ndio huyu. Na wewe na ule mwingine, your sister and my brother. Kwa hivyo ningeomba sana munisupporti kwa hii hali. Kwa umajua fila ambao ilivyo, na ukinishika mkono, na itakuwa mbaraka sana, Bwana watabariki sana. Karibuni saa nane katika buriwani yetu. Thank you. Nataka kuleta mnenaji wa siku ya leo. Sandaka ni baadaye. Tumededicate leo hii na Sunday ya tarehe moja, tarehe nane, kama musimu kwetu wa kumshukuru Bwana Yesu Kristo. Ni wakati wa kusema asante kwa Mungu. Ni season ya kumshukuru Bwana kwa maana amekuwa mama kwetu, na kwa hivyo andaa sadaka yako ushukurani kuanzia Sunday na tarehe 8 will be thanking God because of that. Ibada zote nimeelekeza kuanzia leo mpaka tarehe 8 iwe tu hakuna mahitaji nyingine tutaombea, tutaambia Bwana asante katika ratiba zetu zote na pia katika ibada zetu za kila wakati. Kwa hivyo tupokee neno ya leo kasisi Mutungi na kuja kulete injili mchana huu. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Hamjamboni wapenzi wa Yesu. Neema ya Bwana itoshe. Niko hapa nitafunza kidogo kuhusu somo hilo ambalo tumishi wa Mungu amesema. Ndio nitapambana nayo. Na Mungu atakusaidia nikisoma. Amen. Bele nina endelea nina sidi kutembea maombi yu ya sikie Bwana unipandishe. Bwana uniinue kwa imani nisimame nipande mi lima yote Bwana unipandishe. Bwana, nitasoma neno lako. Naomba upako wa Roho na neema ya kufunza. Mandaika chache nitasimama hapa. Na wewe mwenyewe ukatwae utukufu maana ni wako. Ni chombo mikononi mwa Roho Mtakatifu nitumia kama upendavyo. Na watoto wako hawa waende nyumbani wenye kujazwa na kutafakari ukuu wako na rehema zako na fadhili zako. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen. Majina yangu ni Reverend Shedrack Mutungi, mnanifahamu hilo? Hiyo naongea kwa wageni. Ni mzee kiasi, nimeoa watoto kadha wa kadha. Tusome somo letu. Somo letu ni kwa Kiingereza nimeweka the power of thanksgiving and praising him. Nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani na kumtukuza Bwana. Na text ya ibada ya Kiswahili nimetoa Saburi 116 na mstari wa 12 mpaka wa 19. Shukrani ama thanksgiving ni nini? Ni maneno mawili yameungana pamoja, thanks and giving. Yani shukrani pamoja na kutoa. Yeyote alicho na shukrani ni kwamba Mungu amekutendea jambo. Na hilo jambo amekutendea akaliweka ndani yako. Na aliwezi likakaa ndani, unalitoa ile jambo Bwana amekutendea. Kwa hivyo ni maneno mawili yameunganika kwa neno moja, thanks giving. Na kwa hivyo unamrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya yale amekutendea. Na mara nyingi unapoona wema wa Bwana, fadhili zake, inabidi uanze kutafakari juu yake, ukuu wake, uweza wake, na usikie kujipeana zaidi leo kuliko jana. Amen. Ni kutafakari tu, meditation. Una meditate yale Bwana amekutendea. Ebu natusome Zaburi hiyo 16 mstari wa 12, 116 mstari wa 12. Inasema, how can I repay the Lord
has done for me. Nataka nisome kwa Kiswahili. Nimrudishie Bwana nini? Kwa wema wake alionitendea. Nitakiinua kikombe cha wokovu. Nitalitangaza jina la Bwana. Huyo ni mtu ametafakari wema wa Bwana maishani mwake, ukuu wa Bwana maishani mwake, na moyo wake umejawa na roho ya shukrani, na roho ya kumtolea Bwana shukrani. Ana sababu ya kutomtolea Bwana shukrani. Ameanza kuhesabu hatua kwa hatua jinsi alivyotembea na Bwana, akaona Bwana maishani mwake, na moyo wake ukaanza kushemuka. Akamwambia Bwana, nikurudishie nini? Nikutolee nini kwa wema wako ambao umenitendea? Anasema hata nikutolee nini. Kuna msemo unasema, you cannot outgive God. Hakuna kitu unaweza ukatoa ukashinda Mungu aliyekupatia. Tunaelewana? Kwa hivyo kutoa kwako sio kwamba unatoa Mungu, maana ana mahitaji. God is not a needy God. Usipotoa na utoa na ama utoe kwa Bwana ni sawa. Wacha niweke msemo huo. Yaani ukikasirika ukataa kutoa, si kwamba Mungu atalala njaa. Actually ni wewe utalala njaa. Lakini kule kutoa kwetu ni ishara ya kuonyesha wema wa Bwana aliyotutendea, fadhili za Bwana, rehema za Bwana aliyotutendea. Kwa hivyo unajitoa mwenyewe pamoja na mali yako. Na ndio mwimbaji huyu akaimba wimbo, nimrudishie nini Bwana wangu wa mapenzi, kwa ukari mwake wote ambao ame nitendea. Nitapokea kikombe cha wokovu wake Bwana, nitalita gaza njina la Bwana mwokozi wangu. Ni mtu anayetafakari, akaiangalia, akasema mwaka huu ukianza, kuna watu tulianza nao na wapo. Kuna watu tulianza nao wakaachwa na wapendwa wao. Kuna watu tulianza nao wakazika wapendwa wao. Kuna watu tulianza nao wakapata ajali. Kuna watu tulianza nao wamelala hospitali. Kuna watu tulianza nao wakiwa na mali wamebilizika. Lakini mimi tangu mwaka uanze, Bwana hajaniacha. Bwana hajaniacha nilale hospitalini. Bwana hajaniacha nipatwe na kansa. Bwana hajaniacha nipatwe na pneumonia. Bwana hajaniacha niteseke. Bwana hajaniacha. Nina moyo wa shukrani. Kuna watu wameanza mwaka, wengine leo ni viwete. Alikuwa na miguu miwili in the beginning of the year, sasa anatembea na pimbo. Sio kwamba wewe kuna jambo ulitenda. Nimekuja kukuambia hakuna uliotenda. Ni rehema za Bwana, ni fadhili za Bwana, ni ukuu wa Bwana, ni uwezo wa Bwana maishani mwako. Ni neema ya Bwana ambao kwa vile ulivyo. You have actually done nothing. Umelipa nini? Kuna watu wanavumua kwa mashine. Unajua ujui gharama ya kulipia mashine mpaka uwekwe ndani. Unachangiwa mpaka na community yenu. Ile wakamba wanaita mbai. Na still haitoshi. Chama ya masishi haichukui mtu wako kwa mashine. Inachukua ukifa. Hawa wanangojanga uende. Ndio waingie. Wapenzi wa Yesu. Nimeambia ibada ya Kiingereza hivi. Ya kwamba
kuna mume tangu wewe mke wake wa kwanza angali ni wewe huyo mumetembea pamoja mama yafa mama yalala hospitali hamujalipa milioni sababu ya magonjwa mumekaa wenye havia waheri wa havia magonjwa yanakuja tena yanapita yanawaacha vile vile mulivyokuwa ni rehema za Bwana ni fadhili zake ni uaminifu wake maishani mwako ni Bwana nasema ni Bwana ambia mtu ni Bwana sikia nimeambia ibada ya kwanza hivi hicho kiti cha matatu unakalia kilikalia mtu wa corona ukaja ukaangalia bu hata hukuangalia lakini Bwana akasema huyu ni mpendwa wangu ni mteule wangu hiyo corona ikauke hata bila ndawa huyu ni mpenzi wangu corona itampata nimemteua anipatie sifa nimemteua anitukuze na ishara ya kwanza yeye anaenda kanisa wengine wakekaa nyumbani kuna corona wewe umekuja kwa nyumba ya Bwana nilikuwa nasikia roho akinisungumzia akiniambia you are the Lord that he led me you are the Lord my healer you send your word and heal my disease you are the Lord my healer nikasikia swali mbona umevaa hii kitu naitwa hii Barangoa, mbona umevaa barangoa kanisani? Nikajitetea, nikamwambia, roho ni kwa sababu ya serikali. Hallelujah! Ni kwa sababu ya serikali. Na nikiwaambia watoe, nikikamatwa hakuna mtu atajua, mtanikuta manyani. Lakini kuna watu nchi hii, Mungu amewainua kiwango, tukubaliane na viwango. Hata ukaambia utoe na utoe hawashikiki. Lakini mimi na utasikia 99 wewe ndio unavunja sheria ya rais. Ngiaba. Hallelujah. Lakini Bwana akakaa ananiambia, ninatangaza leo, ingia kanisani mahali hapa. Kwa jina la Yesu, corona haitakupata. Mahali umekaa kaa salama, kaa na imani, kaa na tumaini, maana katika nyumba ya Bwana uwepo wa Bwana na ukaushe magonjwa, iwe ni kansa, iwe ni malaria, iwe ni corona, na ikauke. Bwana, tunakushukuru kwa fadhili zako. Kuna wani miambia baada ya kwanza, wewe ulisaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata unataka kuongeza. Na wote wako, kuna watu walifika watoto wao. We tangu uzae, mbari wanasisikia kwa njirani. Uyui beyanjeneza, naomba usijue. Hallelujah! Utakataji kujua, tafakari hayo, na uye mbele za Bwana. Umebeba sandaka ya kumwambia Bwana ni asante. Watoto wangu wanaishi. Bwana ni asante. Sio mwema kuliko jirani aliyesika mume wake, akasika mpendwa wake. I'm not better. Baba, imeshukua mkono wako. Asante na kutolea sandaka za shukrani. Hiyo tu. Ni hiyo tu. Nasema ni hiyo tu. Sio kwamba ningata ulikula inakuweka hai. Sio ngata. Ngata. Sio ngata. Ni Bwana. Nasema ni Bwana. Ni damu ya Yesu. Ingawa ulienda Kitui kula ngata, omba msamaha. Usijanganye madhabahu. Kuna watu wanajikamba na ngata. Anasema kwa lugha yao, ndikiiteka. Ninaikuwa. No mebua. Niunga mitenda. Sikia, ngata haita kuwebusha na ajali, haita kuwebusha na kansa, haita kuwebusha na wezi, haita kuwebusha na majene. Wewa unakaa na uwezo wa ngata. Utapatikana siku moja. Ati ngeiti ni peki, ndo ninzilite. Ngeiti yako umeweka mali huko. Labu hea hapa ni mushirika. Wewe ni mushirika wa kutembea, binguni ya wendi. Wewe ni tourist. Wakasina,
Heaven ya uendi. Uwezi tumikia mabwana mawili. Uko hapa na wewe ni mchawi, in quotes. Bwana asifiwe. Najua hiyo amonitaki. Lakini hiyo ndio nachukia sana kanisani. Wazee wanaotumia uganga na uchawi kulinda mboma zao. Daudi alisema ni Bwana aliye mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Atanilinda nikitoka, atanilinda nikilala, atanilinda nikitoka, atanilinda mjini, atanilinda mashambani. Ni Bwana. Nasema ni Bwana. Oh hallelujah, ni Bwana. Mpendwa usiogope. Nasema usiogope. Pambana na maadui zako. Usiwaonyeshe mgongo, waonyeshe kifua. Nasema Daudi hakuonyesha Goliathi mgongo, alimface face to face. Anayekutishia maisha, geuka na neno, nyosha mkono, ongea neno. Mapepo wanaokutishia, they have no choice but to bow. Am I talking to somebody? But to bow. Nimrudishie Bwana nini? Nimekuambia, hebu tafakari yale Bwana amekutendea. Nimrudishie Bwana nini? Yamani, mume wangu ni mzima, mwali wa afya. Hata kama anaota ndoto na stuka, ni ndoto za wazee kawaida. Mzee anaanza omba, utasikia anapiga kitanda pa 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 pa. Sio njogoo iko ndani ya kitanda, ni mzee anaota. Kuna wanawake amuelewi, mliolewa yuzi. Mzee akiota unasema I bind you spirit, ni ndoto. Kuna mahali, kuna ulimwengu anatembea akiota. Usimufunge. Inua mikono sema thank you God my husband. Hallelujah. He is dreaming. Wengine mzee akingorota unamuamusha. Hey. Amuka, unangorota. Utaamusha mtoto. We, wanaume ungorota. Elewa mambo ya ndoa. Wala mujaolewa ujua wanaume ungorota. Ukiolewa atangorota. Sawa sawa na pikipiki ndulu ndulu. Utasikia rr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 
umeolewa na umekubali ndoa. Dada uliyesimama hapa saa hii ngorodi muko kanisani. Ngojea siku hiyo utaamuka uangalie ni aje hapa. Ni ndoa. Ndoa ni kufumiliana wapenzi. Hallelujah. Na mambo ni mengi hapo hapo na kadhalika. Na lazima ufanye nini? Uvumilie. Maana utaamuka mpaka asubuhi. Yelewa ndoa. Shukuru Mungu. Hallelujah. Because of your husband. Thank God because of your wife. Hata kama akoaje mshukuru Mungu sababu yake. Wekelea mama mikono wakati amelala. Anaota. Mshukuru Bwana. Na useme baba naambia huyu mama mapepo ya kwao yasimfuate hapa kwangu. Hallelujah. Receive. Ukiona amefanya useme hallelujah. Being grateful, thankful for your wife. Wewe mwanaume ni kuingia kitandani pa kulala. Kulala tu kuamuka pia. Thank God for that wife. Wanaume bwana asifiwe. Wasee wale tumeoa nyosha mkono ni kuone. Vijana ndio wabakishe mikono. Hebu nikuulize siku gani ulichukua one day prayer and fasting ukiombea mke wako? Great view maana umeoa bibi. Unajua kuna wame hana neema ya wake. Wewe unaye kwa nyumba anakupikia, anakuvulia, unafikiri umeandika maid. Una shukrani. Siku gani ulichukua prayer and fasting kuombea mama, nyosha mkono? Yaani hakuna kitu kingine baba asante kwa mke. Asante hata amenizalia watoto bana. Ah bana asante. Wangapi? Ndio yeye atona shukrani. Kazi yako ni kuweka iko chakula unapewa. Hata kabla maombi umeanza nakwambia ngoja tuombe. Wanaume tumebackslide pande hiyo lakini ninatubu kwa niaba yenu. Mistakara bwana asifiwe. Eh, ninatubu bwana atusamee shukrani.
Na ndio mwandishi amesema nimurudishie Bwana nini? Kwa sababu amenilinda na jamii yangu. Ninapata taarifa nambari hii wamepatikana na corona, lakini mimi na watoto wangu na mke wangu tuko wazima, waheri wa afya. Baba asante, pokea sifa na ibada ni zako. Sasa nikuulize, jamani, watu wa corona wanajilipia mahali wanalala. How much samani ilikuwa pandei? Nani anajua? Pandei 2000 na ni 14 days. Na kama pesa haijatosha unaongezwa. Unaongezwa. Siku gani ulileta sandaka ya 2000 hapa? Wacha tai sandaka. Unampana 2000 offering. Ukaingiza kwa bahati mbaya 2000 hapa, utaambia Asha, afadhali hii kitu ivunjwe. Simeingia mbili. Yaani afadhali siende ukilipia corona kuliko utoe kwa madhabahu ya Mungu ambaye anakupatia uhai na uzima na afya na maisha marefu pamoja na ng'ombe zako na kuku zako na wewe nyote mwavumua hewa ya Bwana. Labda unasema ng'ombe siagwa, kuku siagwa. Mungu akasirika kitele, unakuta kuku zote zinakusalimia hewani. Ni aje kuku zinakuambia tusalimiane wapi? Maana una manjikoo kadha wa kadha, lakini kuleta moja hapa uwezi. Bwana asifiwe. Uwezi. Haleluya. Ndugu yangu siuamuke. Amen. Anza kumwambia Bwana asante, asante, asante kwa afya. Yaani I wish ningetoka hapa. Asante Bwana. Yaani sikia. Yaani wewe tangu uzaliwe mpaka leo ungali unatembea na miguu miwili, wakati wengine wamekatwa sababu ya kansa, ajali, wewe mpaka leo. Mnasema mpaka leo, lakini ukitoa hilo hapa unatangaza breaking news. Pali kangili. Wewe, hebu niulize swali. Nimeambia ibada ya kwanza nilienda kuhubiri Kitengela. Nilikuwa nahubiri kuhusu restoration, kurudisha kilichopotea. Sasa nilikuwa sina sadaka. Mimi hutoa miaka kadha kadha kila Jumapili. Naomba neema sisipotee. Na mimi upata. Sasa ufunje nene sipanga. Nikiitishwa accountability mwisho wa mwezi nimwambie malaika. Ni hizi. Mama anajipanga mwenyewe, maana ni pasa. Siwezi kwa nilikuwa namupanga samani, sasa anajipanga. Sasa na usimwambie, ameenda nyumbani. Sasa sikia. Sikia nikuambie kitu. Sasa nikavunja pedha, nikaweka sandaka hapa. Na noti yenye nilitaka kutumia nikienda nyumbani. In case, maana si lazima upewe love offering. Nikaweka hapa. Nitumia alafu niweke ngari mafuta. So, nikasikia roho Mungu akiniambia, leo nitakufunza kitu. Nikafikiri atanifunza nikiwa kwa madhabahu. Nilipoingia kwa madhabahu kufundisha, ndio wakatoa sandaka. Unanielewa? Na mimi nikashuka kutoa nao. Hebu wasa nilitoa nini? Ile pesa nilivunja nikaweka hapa. Sikuvishi ilikuwa ni 500. Nikaweka wapi? Nikaingiza mkono mahali sikuiweka. Nikaacha zile zingine hapa. Nikangua ile ya ngua. Alabu nilipokuwa naingiza, wakati nimeashiria imeanguka, nikaona ni ile 500 yangu. Nikaangalia Asha, karibu nimwambie excuse me. Lakini ikawa ni too late, na mimi ndio mhubiri, nikamezea na nikanyamaza. Roho Mungu akaniambia, nilikuvunza, I need the best. Mimi kwanza, kabla hujavunza hawa na kuvunza wewe, mimi kwanza. Nataka noti njema. Haleluya. Hebu tabakari sandaka yako sahi. Umeweka noti nzuri wapi? Mahali uwezi kumeka mistake. Naomba leo ukosee, ungoe hiyo ambao umepicha, uangushe hapa kama mimi. Haleluya.
Niliambia Reverend Kalai akacheka sana. Awakanichekelea. Ni vizuri mkaribisha mhubiri. Hata kama mnampa cheki, mpatie 2000 ya pocket money because niona hiyo ni hatari sana. Sasa nimewaachia hela yangu na ni hivyo. Unanielewa? Nilipewa love offering ya cheki lakini nikaambiwa banki ni Monday. Hello. Banki ni lini? Nikaanda nikiimba mbele nina endelea onena sidi kute mahombi oh yes Bwana ni hebu nikuambia bila Bwana alitenda tangu Jumapili hiyo mpaka sasa kuna neema imenishukia ya mtiririko wa fedha. Yaani nikitembea naona confirmed. Mtu niliye mzao amenitumia hela. Naomba upokee mtiririko wa pesa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yaani ukijua kumtolea Bwana shukrani, something happens, mtiririko. Yaani mpaka kutoka wa Masai niliyofunza miaka ya zamani huko Kajiado wananikumbuka. Ni Bwana amewaamsha. Unanielewa? Nasema pokea. Si useme na pokea. Umesomesha watoto bila skuvi, bila kukusaidiwa na dini ama na watu. Shukuru Mungu sana. Waendwa, kwa nini nimshukuru Bwana? Ni ya pili nikimbize masaa haya. Kwa sababu hii ya kwanza nikiangalia nyuma vile niliingia Mombasa au Nairobi au Mlolongo au Amerika, ulikuja Mlolongo na Kinyasa, ulikuja bila kazi, ulikuja ukalala kwa jirani, ukapewa chakula na majirani, ulikuja peke yako hata bila mke, lakini tangu uingie Mlolongo umeona ukuu wa Bwana. Ingawa ulikula kwa jirani, leo unakula kwako. Ingawa ulikuwa kijana, leo umeoa na una watoto. Ukirudi nyumbani haurudi empty handed, unarudi na jamii. Nasema rudi na jamii, lakini uliingia hiyo Nairobi ama Mlolongo wewe peke yako na viatu ya kupewa, ukafanya kibarua hapa na hapa. Leo nasema leo unakaa kwako. Umejenga nyumba, una shamba, hata nyumbani umejenga, una ng'ombe na mbuzi. Mpendwa, tafakari hayo na umwambie Yehova Handonai Elohim, ninakuabudu. Mwambie ni asante tu. Tafakari hayo yatosha kumwambia Bwana ni asante. Hallelujah. Mwambie Bwana ni asante. Kuyama bila chochote. Sayu na mke mwema. Shining sons. Wonderful sons. Alabu ungali uyabadilika sandaka ni amusa. Yani unakuja hapa umetembea na kamusini kako. Kama umekunja dhahabu. Bele ni nani kamusa? Nina. Yani wewe. Mungu amekuepusha na majambazi. Na koni meni, na wakora, na wakaidi, ulipolala ukajisahau, waizi waliofunja kwa jirani, walipitia kwako kwanza. We, walipitia kwako kwanza, ndio wakoni jirani yako. Waibie jirani, lakini wakaambiwa na malaika wa Bwana, touch not my anointed one. Malaika wa Bwana akasimama pale. Ukaamuka, jogoo akawika. Ukafikiri umeamshwa na jogoo. Ni Bwana. Niambilie mtu ni Bwana. Na kwa sababu hiyo, ukitafakari hayo, mpendwa, mama Mose, una sababu ya kutoa sadaka ya shukrani. Zungua. Sadaka. Katecho, sadaka ya shukrani. Hallelujah. Sadaka ya shukrani. Unaleta hapa ukifurahia. Wacha sadaka hii ya kawaida. Hiyo tutatoa. Unaenda na kuambia, henda ukajiandae. Utakabali wema wa Bwana. Tangu uolewe ni wanawake wangapi umeona uenda wazimu na wewe bado unasoba mind. Unafikiri ndio walinunua madhare?
Neema ya Bwana. Actually yale mapito unapita unajisahau kushikwa na wasimu zamani. Lakini Mungu amekufunika na utukufu. Utukufu tu. Utukufu tu. Nasema utukufu tu. Nasema utukufu tu. Nasema neema tu. Nina sababu ya kumwambia Bwana, pokea sifa, pokea shukurani, umenitendea mema. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana kondo, damuwe, mende zavisha. Utukufu kwa tukutendereza Yesu. Yesu mwana ngwendiga ngumza ingongu naziza. Yesu mwana ngwendiga. Nikitakafari ukuu wako, uzuri wako, wema wako, ningari mwenye hapi ya baba, baba, baba. Wacha niruke baba, baba. Ai. Kwani huko. Ongezeni mashine nyingine hapa. Nikitafakari yale amenitendea. Yamani, hata kama wanasema mimi ni mzee, wacha niruke kama kijana. Hallelujah. Nimwambie Bwana, ni asante. Bwana, umenitetea. Bwana. Woi, ya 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 ya. We, sikia, wewe nikikuona naona utukufu, naona utukufu, naona kibali, naona baraka. Uko hai? Ati unapita Machakos, unakuta ngari zimepanga zikitoa maiti. Unafikiri kuna kitu nzuri huko kufa? Ati you know how to balance diet? Ni Bwana. Hiyo sukuma ulikula jana zina ngazi mingi. Daidi ya Yesu, ulikula ngazi ya sukuma mingi sana. Lakini Bwana akaneutralize. Ikaja normal. You are just but a praise and a glory to Jehovah. So you can arise and give him praise and dance for him. He has done marvelous wonders. I am extraordinary believer. You are extraordinary member. God has protected you. And you can send the house and shout us I and worship him and praise him and worship him and tell him, Lord, you are whopping. Lord, you are whopper. No one like you. You can worship him. My goodness. When anointing comes, I wonder what to do. But I say, nataka niseme, uliyekuwa hapa kwa jina la Yesu, na yale unapitia, kuanzia leo, ninatangaza mabadiliko kwa nyumba yako, kwa kazi wako, watoto wako, pokea baraka. Wewe unielewa? Nimesema pokea baraka. Unielewa? Pokea promotion. Unielewa? Pokea kazi. Thanksgiving. Unaanza kutembea ukisema mimi Mose, I'm international businessman. Wacha kuona kongo. Kongo ya sokoni. Soko ya hapa. Mama ako sokoni. Unaenda kusukuma mama sokoni. Be international. Wewe unanielewa? Uzaliwa Mulolongo, uolewa Mulolongo, ukuupie Mulolongo. Inua macho. Anza kumshukuru Mungu. Ukisema mimi nitaenda Ulaya. Nitakaa na wasungu. Nitaingia ndege hii ya Yesu. Wewe. Thank you Lord. Asante Bwana. Asante Bwana. Hayo alikuwa maombi ya Yakobo niliyokusomea.
alivyo toka kwao. Bila chochote. Bila chochote. Kamwambia Mungu, ukinipa nguo, mavazi, mke, watoto, Mungu waki nitakushukuru sana. Na Mungu alitenda hayo. Jambo lingine ya wema wanaomtumikia Bwana ni kwamba Psalms 92 verse 14, benefit of thanksgiving, faida ya mtu anayeshukurani, mtu wa shukurani. Jambo la kwanza, Mungu ukupatia maisha marefu, uendelee kumshukuru. Psalms 92, tusome pamoja, verse 14 inasema, 92 verse 14 Psalms inasema, Psalms 92 verse 14 inasema, they still bear fruit in old age, health and green. Where? Niliokoka 79, saa 5 na nusu. Wangapi mlikuwa mmesaliwa hapa? Nikaenda Bible school 88, nikatoka 92. Sasa hata tuzihesabu miaka ya kusaliwa, tutembee na hiyo peke yake. Nikawa missionary Karajin land, Masai land, mpaka mipaka ya Tanzania. Nimepanda makanisa mengi siwezi kuhesabu. Watoto wa kiroho nao mpaka maaskofu. Niliombea toba. We. Atukutana battalion, nikamhubiria, akaokoka, nikamulea, leo ni maaskofu. Wananiita baba. Hapo mimi ni baba. Wachungaji, ina maana nina miaka. Unanielewa? Nina miaka. Nina wachungaji redeemed. Nina wachungaji deliverance. Nina wachungaji JCC. Nina wachungaji all over my spiritual children. Kwa nini? Na tukikutana kwa madhabahu, hata kama ni crusade, wanakuta mzee amejikasa. Na gonga njiri kweli kweli. Why? Ahadi ya Bwana. Ahadi za Bwana ni za milele. Hata nikiwa mzee, bado nitazaa matunda. Bado nitafanya kazi. I shall be fruitful. He will strengthen my bones. Nami nitaruka kama ndiki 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 nikabii. Unanielewa? Hiyo ni neema ya mwito na upako. He will make you green and a spring like ndiki ndiki. Hallelujah. Kataa Yesu, enzi yangu utakuwa unatembea na bimbo. Hii ni upako Bwana. I still bear fruits even in my old age. Ni ahadi ya Bwana. And the cyclos is Deuteronomy 28. Pendwa niweke. Deuteronomy 28. Verse 1 and 2. Jisomeeni. Simusome. Amen. Kwa sababu umenitolea shukurani, ukaelewa na hiyo sababu, Mungu ameapa ya kwamba nami, sababu umeniombei, na umekuwa kiavo kabisa ukeniombei, ahadi zangu, na kunielewa mimi ni provider, and I'm your God. Sikia, I will nitakuinua you. Na sio juu peke yake, nitakuinua juu ya mataifa. Sio taifa, juu ya mataifa. Yani wewe utaenda mataifa, utapenya mataifa. Naanza, nasema na mtu wali hapa, kuna mtu naongea na wewe hapa. Kama una passport, anza kupokea passport. Nenda utabute passport. Nasema tabuta passport. Ninasikia upako wa mtu hapa ambao kuanzia leo utaanza kupata kibali cha kwenda mataifa. Wewe unanisikiliza? Kibali. We
naongea na wewe nyosha mkono. Utapata kibali cha kwenda mataifa. Jipikie kopi moja tu. Kibali. Utaenda above all the nation of the earth. Hautaniliwa kiwango cha Kenya taifa moja. Passport ya East Africa, hiyo ndio umesoea. Tanzania, Uganda. Ya kwenda kuchukua mitumba, hapana. Rice ambao mitumba. Hallelujah. Kuna watu hapa nataka ninene neno. Kwa jina la Yesu, naomba milango ya Dubai ifunguliwe. Uanze kwenda Dubai kuleta mali. Kwa jina la Yesu. Kamata mulolongo na mali ya China, na mali ya Dubai, na mali ya Arabia, na mali ya Europe, na mali ya US. Unaweza. Nasema unaweza. Na unatosha. Na uwezo huo unao. Sema ni yangu. Funga macho tuombe. Bwana, nime nena ulichonituma leo kwa ile kanisa. Tutaendelea kufunza mafunzo haya. Na wapendwa wako wamenyosha mikono ya imani. Unaamini Mungu atakutendea. Na utamurudia Mungu sawasawa na neno lake. Utaanza kutafakari vile amekupeleka mpaka leo. Na unasema yeye ni Ebenesa. Nyosha mkono wako juu. Nyosha juu niombe na wewe. Popote ulipo, asante. Mwingine nyosha. Tafakari wema wa Bwana maishani mwako. Na umeuona. Nyosha huyo mkono. Umeuona uzuri wa Bwana maishani mwako. Umeona ukuu na fadhili zake. Wengine wakisimamishwa kazi, hata wakati wa corona, bado wewe ndio milango ya fedha inafunguka. Huyo ni kuona ukuu wa Bwana. Nyosha huyo mkono. Baba, hiyo ni mikono ya uaminifu. Ninakufa sifa kwa sababu ya wapendwa hawa. Uwabariki mijini, mashambani, walinde, waishi maisha marefu, waone wema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuwabariki. Na wateule wote waseme neema itoshe. Karibu Reverend Joakim utumalizie ibada hii. What shall I render to Jehovah, for he has done so very much for me? What shall I render to Jehovah, for he has done so very much for me? Can you go on? Miss G, you know that beat. I know that beat. To Jehovah, for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? Unaweza kumrudishia Bwana. Ina ambacho unaweza kumlipa Mungu kwa wema wake maishani mwako. Ni swali ambalo ule mhubiri, mwimbaji anauliza. Mungu amenifanyia mengi tangu January.
tunaendelea kumalizia mwezi wa kumi. Unajua kila mtu kimepata majirani yako, marafiki zako, your workmates, uko nyumbani, you know what's happening. Je, nini ambacho kweli unaweza ukamlipa Mungu? Hakuna. Kuna fasi akusoma Romans 12 verse 1. Nasema kwamba kujitoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Na pia kuambia Bwana asante. Hayo ndio malipo thabiti inayoweza kumtosheleza Mwenyezi Mungu. Pesa yako haiwezi. Sifa za kushukuru. Kuambia Bwana asante. Kumwambia Bwana unastahili sifa. Kumwambia Bwana utukufu kurudie. Wapendwa, hayo ndio malipo thabiti Mungu anaweza kukubali. I challenge you. Ukifunge baada hii. Sio kama umerudi nyuma ukaangalia mbali Mungu amekutoa. Umepewa mfano mwema, uliingia mlongo bila kazi, sasa uko na kazi. Uliingia na kinyasa. Hizo words eh? Sasa uko na trosa. Uliingia rafiki akakuweka kwake, sasa uko na nyumba yako. Uliingia ukawa hauna chakula, sasa unajilisha. Uliingia bila familia, sasa uko na familia. Wengine wetu tumepoteza watoto wetu, wako tu wako intact. Wapendwa, unless you are not normal, and please don't misquote me in quotes, eh? Unless you are not in quotes, you cannot fail to thank God. Hawezi kaa kama mtu ambaye uone vile Mungu amekutendea. I challenge you, tukitoka hapa leo hii, waza jinsi kumwambia Bwana asante. Tumetenga leo mafunzo Sunday tarehe 8. Kwanza Sunday ni kwanza kutoa sadaka ya kumwambia Bwana asante na kumuomba katika ibada yote, kumuomba tukumwambia Bwana asante, kumalizia kwa sadaka ya kumwambia Bwana, I give you this as a commitment, as a sacrifice that mimi umenifanyia. Ni wangapi nasema kwamba niko na sababu ya kumwambia Bwana asante leo hii? Na mkono wako mali ulipotoka mmoja. Kuna watu ambao they don't have that sense, but those who are thinking and they feel that I need that God, you know vizuri hivi. Mungu na mikono yenu na Bwana pokee sifa zenu na shukrani zenu. Waje tuombe. Tunasema asante Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo kwa kuamsha mawazo yetu kutanzama nyuma na kuona umbali Mungu ambao umetotoa. Kusema kweli, kwa nguvu zetu hatuwezi. Neema zako zimetubeba tangu January, ikatuebusha na wakati mgumu wa corona mpaka leo hii. Tunasema asante kwa maana Mungu hatukuadhirika. Tulitukua wa chini kabisa, na Mungu leo hii umetuvikisha kiwango fulani katika maisha yetu, na tunaweza kutanzama na kuona Mungu vile ambavyo umefanya nasi. Usitupe kwa watu ambao atuelewi, kwa maana Yesu Kristo alitendea miujiza wanaume 10 waliokuwa na ukoma, 9 wakapuuza na mmoja Jehova akarudi kusema asante mbele zako. Tusababishe kuwa yule mmoja ambaye alitambua ya kwamba amepokea muujiza wake. Baba, ongea na kila mmoja leo hii. Tupatie kutafakari vile Mungu umekuwa mwaminifu maishani mwetu. Tupatie kutafakari umbali Mungu ambao umetutoa na bali Mungu ambao umetufikisha na vile Mungu unazidi kutenda katika maisha yetu. Tunasema asante kwa maana Mungu, naomba kila mmoja ukatutie shauku ya kutamani kukushukuru, kukupa sifa na kukuinua, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Mbali Mungu ambao umetufikisha, tunasema asante kwa maana umekuwa nasi katika safari hii yote. Bariki Mungu watu wako. Tabokea sifa zetu kwa maana Mungu tumetambua ya kwamba tunahitaji kukupa sifa
adhuri ya leo. Pokea sifa zetu, bariki Mungu watu wako na utuinue kwa utukumu jina lako. Tenda kwa maana mioyo yetu kutayari kusema asante mbele zako, kusifu na pia kutoa zaka la kushukuru kwa wema wako maishani mwetu. Asante Mungu kwa maana umesikia maombi yetu, utatenda kulingana na Mungu zetu vile tumekuuliza. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi tumeomba. Let's thank God. Let's praise God for what he has done. Asante sana. Asante sana. Tumetenga leo Sunday na Taith, a season of thanksgiving. Ana nyumbani, I encourage you. Tuweke kilio chetu kando, tujukue nafasi kwa Bwana asante. Tumetenga those 3 Sundays, 21 days. Sasa kumwambia Bwana asante. Na kwa hivyo pia tumeprovide sandaka, a box of sandaka ya shukrani. Kama uko nayo, kuna sanduku iko pale, you can drop it. But we are hoping ya kwamba our main day Thanksgiving is 8. Tutoa thanks kama kanisa. And God bless us. So Abed, please be on stage. Thank you. I think Clarence will be ministering wakati wa sandaka. Unazaka. Asante sana. Tumpongeze kasisi. Hallelujah. Ni jambo jema kutafakari mahali Mungu amekutoa, mahali amekufikisha na utoe shukrani mbele zake. Nasema ya kwamba hata siku ya leo kuna nafasi utoe shukrani zako mbele za Bwana. Maana tulianza last week tukaongea kutoa shukrani zako. Hii ni msimu wa kutolea Mungu shukrani. Kwa hivyo kabla niombe kwa ajili ya santaka, nasema kwamba kama uko na shukrani zako imefunguliwa hiyo santuku, ulete uweke na utapokea neema. Bwana asifiwe sana. Najua kitu ambao hujaelewa ni kwamba kutoa shukrani mbele za Bwana unafuta uwepo wa Bwana katika familia yako. Unafuta uwepo wa Bwana katika maisha yako. Unafuta uwepo wa Bwana hata katika kazi yako. Bwana asifiwe sana. Ukiona jambo linalemea, enda mbele za Bwana, shukuru, toa shukuru. Msifu Bwana, shukuru na Mungu atakubarikia. Nataka tukaende kuombea santaka fungu la 10. Uzawa kwanza na shukrani mbele za Bwana. Kwa hivyo jiandae tukaweza kutoa tuombeane. Ee Baba Mungu wa majeshi, bado hatujajua kutoa. Hatujui kwa sababu Bwana, hatujui. Lakini Yesu Kristo, wewe ndio watupa nguvu. Wewe ndio nanena wema. Tufunze jinsi ya kushukuru jina lako. Maana Yesu umetamalaki duniani na mbinguni. Asante kwa sababu ni msimu tumeutenga mbele zako. Ikuwe ni msimu wa kutoa shukrani. Bwana, watu ambao watatoa shukrani pia ukaandamana wa kuone. Wengine hawatoi kwa sababu hawajaona faida ya kutoa. Lakini natangaza kwamba kuanzia siku leo, ile mafunzo tumepokea ikatufunza jinsi ya kutoa na kukutolea Bwana ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Mungu wa Israeli, Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tuendapo kutoa sadaka. Na sasa Bwana, ninaombea fungu la 10, uzao kwanza, sadaka ya kawaida, na hata pia shukrani mbele zako Bwana. Tuendapo kutoa, Bwana ukatubarikie. Bwana ukatushike mkono katika jina takatifu la Yesu, maana wastahili. Simba wa Juda, jidhihirishe katika kasi yako, katika mioyo ya watu wako. Tukitoa, tutoa kutoka kwa vilindi vya mioyo yetu. Na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Kwa hivyo takuja mbele, tatoa santaka ndio tuweze kumaliza. Hanzeni kutoa santaka. Gladys, please be on the stage. Ne Gladys ndio mwimbaji wetu. Ni vema tuokoe wakati
tuokoe wakati, tuokoeni wakati, usikae tu. Hata kama hauna shukurani leo, Sunday ni shukurani. Usingawanye sandaka na shukurani. Toa sandaka kulinga vile umetoa na ujipanga kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwangu ni amina. Jina ni Gladys Paul, nimeokoka Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nataka tutamke damu ya Yesu kwa maisha yetu. Mose.
Wapi makofi na shangwe kwa Yesu. Nondo anda kama ya Yesu. Appreciate more than that. Hallelujah. Nilikuwa kuna jambo ningependa kusema ya kwamba tuko na kijana ambao kuna pre-wedding leo. Naitwa Daniel Gundo. Tumeonyeshwa na Reverend hapa. Ako hapa huko ama ametokea kidogo. Gundo ako wapi? Ako hapa. Asante. Ndio huyo kuna tutaenda ni, tukimaliza neema kusemezana neema tutamtolea. Najua kuna kitu ambacho kilinitatiza kidogo. Kulikuwa na pre-wedding I think last 2 weeks I don't know when but last 2 weeks somewhere there in the course of this month. Na nikaona mama mzee ambaye ametoka huko Ushaku. Sijui ndiye alikuwa mama wa kijana ama alikuwa mama wa nani. Na aliambudu pamoja nasi hapa. Na kwa sababu alikuwa anakuja akiwaza na kufikiria mambo ya kijana yake kuoa, aliingia service ya kwanza, kaingia ya pili na ya tatu akamaliza. Lakini wakati tulifikia ati kuna pre-wedding hasa kuanza kutoa, watu wote wakaenda kabisa. Na akaniuliza kwani mnaendanga hivyo ama wanaenda lunch wakuje. Sasa nikaona ukiona mzazi akisikia hiyo na ametoka Ushago sio ni kitu ambao haifai. Kwa hivyo leo nataka tumpambe huyu kijana maua. Wana sio sana. Ndio akaweze kufuka. Aliniambia nafuka hiyo ngambo ingine. Kwa hivyo tafadhali baada ya kusemezana neema usitoke kabla hujatoa. Unaona kile unapanda sasa utakifuna. Huyo ni Ngundo, kesho ni wewe, kesho ni mtoto wako. Kwa hivyo jifunze kila kidogo uko nacho, extend to the man of God. Ukitoa uenda hawataikula. Lakini Mungu atakulipa. Wanasiu sana. Kwa hivyo tukiwa na hiyo, sitaki kusikia mama akiniuliza, mbona tulikuwa hapa tangia asubuhi na sijaona. Ebu tende jambo ambalo Mungu atakukumbuka sio watu. Msaada wako utajulikana juu mbinguni. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningependa tukaweza kuomba. Tuombeni. Baba katika jina takatifu la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa stahili sifa na heshima. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunalihimidi jina lako na kuliinua hata wakati wa msimu wa utoaji ama kutoa shukrani mbele zako. Tunaye kijana yetu Daniel Gundo ambaye ako na pre-wedding. Ninaomba katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ee Bwana, tukianza kutoka, tukatoe kutoka kwa mioyo yetu kwa msaada Mwenyezi Mungu Baba wake, tukue msaada wa karibu. Tumsaidie maana tumewekwa hapa na Mungu kufanya wema kwa ndugu na hasa sana ndugu wetu wa karibu. Na ninaomba katika jina la Yesu, Bwana ukatende wema. Twashukuru kwa kila jambo ibada ya siku ya leo. Kuanzia Mwenyezi Mungu Baba sifa, kuanzia Mwenyezi Mungu Baba nyimbo, na hata kufikia mahubiri, na hata mwongozo wako. Pokea sifa na utukufu maana wastahili. Mungu wa Israeli, tembea pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Nataka tukawezi kusimama, tusemezane neema. Na tukimaliza kusemezana neema, utapitia hapa. Wale, nasema, wale wako saidi hii mutaweka pale. Wale wengine hapa, wale wengine pale. Na tutaweza kubariki, ndugu yetu na Mungu atatubariki. Kwa hivyo usitoke. Taka tusemezane neema. Na sasa neema Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu, siandamani nasi tangia sasa na hata milele. Amen. Kitoa, anza kutoa praise and worship. Anza kutoa usiku, usikawie, usika